Watoto wanachoma siga sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli. Ni ugaigai mixa ukaveri. Hakuna mapenzi ogopa matapeli. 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 Unataka pesa au unataka mapenzi? Gira pandanda. Mm-hmm. Makovu angalia huko. Kila sehemu kwa sababu ya kupika. Acha uvivu na kupika tu kidogo ni tatizo. Wewe, ina maana ule mzigo umeshindikana kupatikana leo? Mimi. Kwa kwanza ndio kutupa jinsi mpango mzima wa upanga kabla hata kulizoa mzigo ndugu yangu. You are right Shani. Maana saa nyingine huyu Mary huwa hataeleweki. Anaweza akakwambia mimi kila kitu nimeshakipanga fresh. Alafu baadaye kuja kutamaki kipira hiki hapa. Ina maana hatuaminiani wenyewe kwenyewe? Sio kwamba hatuaminiani. Wewe ndugu yako mjini jinsi gani anavogopa polisi. Akishona gatuma vazi meupe alinduki. Sasa nafanyaje mbali? Mkaje mko salama? Hivi hapa tuna mlinzi kweli? Hakuna. Kwa mwenendo huu tutajikuta kwamba siku moja nyumba inakuwa empty kabisa. Mimi katika siku nimewalinda leo. Wala sijala. Nimewalinda. Hebu kafungue geti bwana tuondoke. Maana tukimsikiza watatoka mpaka usiku hapa. Ah, kafungue geti kwa sifa yake. Alafu geti lako liko kule au unakuja kulala huku? Ndio kichokuleta hapa ndani? Wapi sasa hivi asubuhi? Shake your baby. Watoto wanachoma siga sheri. Ngoma inapigwa na kichaa kweli. Ni ugaigai mixa ukaveri. Nikiwa nazo uwezi nikuta nyumbani, niko busy na smoke na wanangu we. Masela nikiwa nazo klabu zote tauni nitakunywa kufuru ni bebwe. Wauni wangu wakiwa nazo wavimbi, inapigwa done vibe mixa mimoshi. Tuna amani japo kuwa sina senti, na mwagiria moyo ni wakatae masniti. Namba zangu wakiwa nazo wavimbi, inapigwa done vibe mixa mimoshi. Tuna amani japo kuwa sina senti, na mwagiria moyo ni wakatae. Masela nikiwa nazo klabu zote tauni nitakunywa kufuru ni bebwe. Wauni wangu wakiwa nazo wavimbi, inapigwa done vibe mixa mimoshi. Tuna amani japo kuwa sina senti, na mwagiria moyo ni wakata. Wewe unagonga tu, uone hata kengele unagonga tu. Sasa unaweza nani usifungue kwanza ndio unijue kwamba unaweza nani? Sasa unaweza nani huko ndani mtanijuaje? Sema shida yako, mimi siwezi kufungua mnakuwa ya kabaji. Hem, njoo ufungue bwana, nitapiga busu. Kama kimenuka tuambie kabisa tujiende kukimbia. Uko wapi? Si umi jenu. Eti kasimamisha hapa mshanzi mananioje.
Itifaki ni lazima izingatiwe. Wewe ulikuwa unataka uruhusiwe tu uingie kile rais. Itifaki inatakiwa nini? Basi mlinzi mumpeleke kulu basi aende kulinda. Hebu leta mzigo hapo bwana, acha na karuru. Yaani mimi nimekela sana mtoto wenu. Leta mzigo. Moto, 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 moto
Kwa sinda mtoto mundani kwa nusipike? Ye menzalini ya mamba utote na ukubwa. Mi nimesha pika nyama tayari. Kwa hiyo kati yenu unye mmoja yenu wapa kapike wali. Ndipo hapo napomkumbuka Kalulu. Kila siku nasema, hii nyumba inahitaji mtana wa kazi, sasa leo ndo nayaona. Kila mtu anabishana, kila mtu anabishana. Unajua Meru unaongea kama vile mtoto mdogo, eh? Unaongea kama vile unakiza watoto wadogo. Hivi, wewe unamsikiza Kalulu? Kalulu anajua biashara ambazo tunafanya mimi na yeye ndani. Eh? Anajua issue zetu. Hebu fikiria kwamba hizi kazi ambazo tunafanya afu leo hii tu kwa ajili ya house girl inakuwaje? Hii ni msichana mjinga sana. Yaani issue tunazozifanya hivi umuita house girl ndani. Uyo Kalulu mwenyewe kusema na kagetini, alafu mwita usige umu ndani. Ili wewe unataka kuzia jela. Ngoja kukamatwa hivi. Kama hakuna mtu akupika tutakula chipsi basi. Ah, ngoja mimi nijitolee. Maria Teresa nikapike ugali. Ugali? Iko kwenye sufuria bwana. Nimekwambia mboga hakuna. Au shana umetia kwenye hotpot? Hivyo Mary, uona kazi ya kula msoba, tupona zanapa tunacheza. Auntie, usinikate steam. Yeah? Kucheza kwa zamu jamani. Mbona toka mambo yako hamna mtu anayekufuatilia? Kwa endelea na mambo yako na mimi niendelea na mambo yangu bwana. Unaona raha hapo eh? Unaota kama uko Marekani, si ndio? Haya, onja na hii. Wee! Unataka kutulia mtoto wa watu hapa eh? Mtoto wake tunamua. Ila nyinyi mnavua mtoto wake huko amoni. Au mjui kama ni biashara inaua watu. Achao jamani ila nyinyi biashara ni dhambi. Sikia umsha kabla kuchomwa na petroli. Achao ngonye. Tuache Mungu tu haya mambo. Ushaza mambo yako hayo ya kimungu Mungu. Eh? Utanitataje Mungu katika mambo haya? Alafu wewe Mary, unataka uje ufunge mzigo hapa kwa sababu wewe mteja akija hapa ndo wa kwanza kupokea pokea pesa. Kweli unachokisema. Yaani afu wewe tena kidomodomo cha kile chako ndio usikia mwisho utachoma petroli. Yaani naomba Mungu tu sikio petroli zikosekane. Yaani. Rudi huku bwana wewe. Kuna nini siwaelewi? Bada huyu kapita pale bila yadi. Lakini bwa mdogo mimi nitaingia bila ruhusa kama geti limefungwa. Mimi nimeingia hapa ndani. Wewe mchawi, wewe Kalulu. Sikiza mimi nikwambie.
huyu bwana amezoea sana kunyanyasa watu pale kuwasimanga na kuwatisha muda mwingi sana. Hasa leo amepatikana. Leo geti imekuta ilikuwa na mwenye alikuwa kalao usingizi. Mtu nimeingia. Nilijua. Nilijua tu nilijua. Kalulu lazima atakuwa amepitwa na usingizi na geti ameacha wazi. Weka Kalulu. Hivi wewe mzee, kutaka kuja kuniharibia kazi kwa mabosi wangu ili upate wewe faida gani? Kwa jinsi tunavyojiangalia angalia tu hivyo, unaweza kubishana na huyu mzee? Eh? Unaweza kubishana na huyu mzee? Sikiliza Kalulu. Nakupa onyo. Fanya kazi kwa usahihi na ufanye kila ambacho kimekuleta huko ndani. Acha kulala na ulinde hii nyumba. Umenisikia? Toka nje. Mzee umekuja kuniharibia kazi sasa. Ili wako na watu wao na mavitambia huko ndani. Sasa mimi kwa nini sija nikakaa hapa na Kalulu wangu? Why? Mire wako. Njoo hapo nibia. Eh? Njoo tu nibia. Ah, Sonia. Njoo bwana. Nija.
anavunua nyumba nzima kalulu. Ajua mishaua. Hawanielewi hao, mishaua. Ameanza first, anakuja two first, atakuja three first. Na hapa majalo, majalo. Karulu, kijana mchapa kazi anayemiliki mjengo. Wewe unaweza kumiliki mjengo? Mtu na nani hapo na miliki mjengo? Hapo ndo nakumbuka sasa, mambo fulani. Sikia maneno. Tatu ana roho ya labi. Kwa mahali alizoacha baba. Oh ya labi, hapo sasa yachanganya sasa. Sikia, sikia. Sikia maneno. Hapo. Apo sasa. Hivi nyewe kwa nini unabishana naye wewe? Eh? Huyu akumfukuza tu haina taja ku yani ya kumjadala hapa ndani. Unataka kuniambia uje kosa lako, si ndio? Labda kosa langu kuangalia TV. Kuangalia TV. Ngoja sasa nikabebe matambara yako, maana nikisema yani ni matambara maana hauna nguo. Nibebe matambara yako yote nikupandishe. Nini? Mimi namwacha wewe natutawala huko ndani, huko namwacha. Wewe unataka kututawala huko ndani kwa sababu unatoa sio na watu watupu huko ndani. Eh? Hivi unajua kosa lako wewe? Wewe mpumbavu, eh? Uje huko ndani. Unakuja unawasha TV, eh? Ujui hata thamani ya umeme. Unajua umeme umepanda wewe? Au kwa sababu unakula na lala? Eh? Haulizi kitu chochote, haulizi kodi, haulizi chochote. Unalala tu. Lakini mimi kosa langu labda kuwasha TV tunakuangalia picha za nani? Picha gani? Nani nini? Nani? Unajua Kalulu, eh? Sisi tunakupenda sana. Na ndio maana unafanya makosa kadha wa kadha lakini bado uko na pamoja na sisi. Lakini unaonekana sasa hivi unataka kutupanda kichwani. Na hili ndio kosa lako.
hakika kama ni salamu, hata ulikuwa geti ungenisalimia. Kwa nini mimi ndio nianze kusalimia? Alimfuata mwenzake nani? Mimi nimfuata Shani, sio wewe. Shani yupo? Shani? Hamna Shani. Huyu binti wa nyumbani kweli hayupo? Hamna Shani. Unajua nyie mavazi yenu haya suti haya ndio yanawatia kiburi. Hata maiti sasa hivi zinavaa suti. Ndiyo hivyo. Hakuna mtu pagetini naona aluhusu kazi kupita. Kwa mkolofi hivyo. Nimpe simu. Nani? Huyu bosi wako nani? Alo. Bosi. Sawa. Sawa bosi. Nikikwambia ninyi ni watu ukosea, mnakataa. Mimi naweza mkafanya hivi jamani. Sasa wewe unataka kutuambia nini? Unataka kusema kwamba uweze kutusaidia kuhusu hili deal, si ndio? Nafikiria sisi kule kukutana hapa. Kuhusu hapa kwanza kuwa na amani. Hapa sisi ni kwetu. Umeelewa eh? Kuwa huru kabisa. Alafu, Mr. Wile wewe ndio wa kutusaidia sisi, eh? Hakuna mtu yote anayetujua sisi zaidi yako. Na unajua kila kitu kuhusu sisi. Na istoshi hali imezidi kuwa mbaya. Kila sehemu hapa ingiliki. Na kuhusu wa wenzio, wanatufuatafuata sana. Sawa, lakini, hivi mnajua tatizo liko wapi? Tatizo ni nini wenyewe? Kweli mmenisahau, yani moja moja. Kweli nyinyi wa kufanya hizi biashara, utazani unafanya biashara za kawaida tu, zilizoweka hapa mjini. Biashara tu, yani zile ambao ulimwengu, tuseme, nchi, imezoea. Jamani, kwa mnanikosea sana nyinyi? Sikizeni bwana. Hivi mnafikiria mimi lini nitaendelea kuwalindia kifua mpaka lini? Au ndo mnataka mimi nifukuzwe kazi? Jamani, kuweni makini sana. La sivyo mtaniponza. Mr. Wire, unachokisema ni ukweli kabisa, lakini tatizo ni watu wako. Watu wako mkono wa Mungu na ni wazushi sana. Fikiria roho anakuja mtu anakuambiaje, bwana kuna hii na hii na hii, unaingia mfukoni unampa shilingi. Kesho kutwa anakuja mwingine, kuna hii na hii, unampa shilingi. Mwisho siku mpaka tunakosa imani na wewe. Sasa tunasema unaambia bwana wale wamepiga mchongo hivi na hivi wana hela, ngoja nikaasiwe nimfanye hivi. Tatizo ni watu wako. Mwisho siku tuko tunafanya kitu cha kipumbavu, kazi sio kwa na malipo. Wewe mwenyewe fikiria msawire. Na kiona ndo maana tunasemaje? Tunarudi kwenye pointi ya msingi ile. Kweni waangalifu, kweni makini. Mfikiria nyinyi mnafanya hizi biashara kiolela. Wenzenu wanaofanya biashara hizi wanafanya kisiri. Kimaficho, huwezi kuwajua kabisa. Leo hii nyinyi mmefikia kufanya biashara kwenye mabaa. Sio kama hiyo. Kweli. Mnafanya biashara kwenye mabaa. Mistari tumekuelewa. Ila wanabisha tu vitu ambavyo havina hata msingi. Lakini na kupromise, tutakuwa angalifu zaidi. Take it from me. I promise.
Atajidaije hiyo inaitwa? Maana Kalulu na vitimbu vyake anaweza katuaibisha huko. Ngombe. Sasa mmetafuta njia zote za kuniua Kalulu, mimi mniue, mniangamize. Mmetafuta kwa pombe, mmeshindwa. Chakula mmeshindwa. Haya, kwa TV napo mmeshindwa. Sasa mnataka mkaniue bichi sasa. Nipeleke bichi mkadumbukize huko mniue. Mimi siendi. Sasa nani akakuwe jamani? Si unaenda bichi. Si unataka kutoka wewe ukaangalie mji. Wewe Kalulu, hebu acha ushamba wewe. Utaka getini mpaka lini? Wewe na kazi za kumfungulia mtu anaingia anayetoka utasema kufuli bwana. Hebu tuende ukaone mji wa Dar es Salaam jinsi ulivyo. Acha ushamba. Wewe uoga kwa kusaidia chochote. Sio bichi. Bora nizunguke lakini sio bichi. Mimi nishazoea huko kwetu kijijini. Huko kwetu sisi ni mito na maziwa. Unavua vidagaa vyako unarudisha nyumbani. Inakuwa tayari ushaogelea. Kule kuna maji meupe. Huko kuna maji ya rangi hata uyaelewi. Huko kwani kuna maji meupe au? Mm. Vituko hivyo. Ah, nenda kajiandae bwana. Ngozi nywe si unazo, si ndo haya matambara. Kwa hiyo leo Kalulu kafunguliwa. Kajiandae, kavaa matambara yako huko. Kalulu leo kafunguliwa. Kalulu kaoge Kalulu. Nenda jumi mwana waza. Tungekuwa tuna mlinzi kama huyo. Unajua Kalulu anachangamsha sana. Mimi unajua ananiuzi, lakini nikifikiria swala la uaminifu ndo maana namwachi. Tena wewe ndo kabisa ndabidi punguze kidomo chako Mary. Kwa sababu gani? Unaonyesha sasa hivi kumpata mtu mwaminifu ambaye unaweza kuondoka kama chanyo mbako, shukuru Mungu eh. Watu sasa hivi wana sinema, unaweza kama kama mtu mwingine kumfukuza huyo Kalulu siku tunaokuja mundani, tunakuta nyumba kama tuvuhamia. Kupe kama nyusebu ya Kiarabu. Where are they? Do you love Bugatti?
sikiliza bwana. Mm-hmm. Wewe mimi nataka unilindie hapa. Mimi naenda zangu hivi kwenye maji ya blue. Unajitafutia matatizo Kalulu bwana. Wewe kaa getini pale. Umechanelewa asiingie mtu. Mimi naenda kwenye maji ya blue. Mambo ya blue. Nikitoka hivi naenda kwa shati ya blue. Nikitoka huku nakula kinywa ya blue. Nikifanya hivi nakula shati ya blue. Nikila hivi nakula ya blue. Nikitembea natembea ki blue. Nikiwa nazo. Wewe ulinde pale. Nyumbani niko busy na smoke na wanangu wewe. Masela nikiwa nazo. Klabu zote town nitakunywa kufuru ni bebwe. Wao ni wangu wakiwa nazo wapi? Inapigwa done imbaibu mixa mimoshi. Tuna amani japo kuwa suna senti. Na mwagiri ya moyo ni wakatae masniti. Namba zangu wakiwa nazo wapimbi. Inapigwa done imbaibu mixa mimoshi. Tuna amani japo kuwa suna senti. Na mwagiri ya moyo ni wakatae masniti. Habari zenu ina sister? Salama. Nina maagizo kutoka kwa Kalulu. Maagizo gani? Amesema ameenda kuangalia maji ya blue. Amesema niseme bwana. Muone ujinga wa Kalulu. Ameondoka na usafiri gani? Amekodi pikipiki. Kalulu ni bogus. Hivi Kalulu jamani ana akili sawa sawa jamani? Hilo jinga tu muondoeni bwana. Sikiliza. Sipoteze muda. Twende tufuate kule kule nadhani kwetu tumpeka siku hiyo. Shake it, baby. Watoto wana choma sigara sheri. Ngoma inapigwa na kichaa kweli. Ni ugaigai mixa ukaperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi. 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 Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Ukiacha pesa baba ukafuata mapenzi. Meja kikupa chochote ndugu yangu chukua. Ukiacha wewe kuna mwingine anachukua na kula. Ugege, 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 ugege. Ugege, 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 ugege. Mtoto wanachoma sigara sheri. Ngoma inapigwa na kichaa kweli. Ni ugaigai mixa ukaperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi. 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 Nafanya chizi kamtongoza mama mkwe. Yaani uchizi uchizi kumbe mama mkwe. Nenda kamdanganya kwamba yuko single. Kufika nyumbani kamkuta yuko rindo. Ugege, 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 ugege. Ugege, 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 ugege. Mtoto wanachoma sigara sheri. Ngoma inapigwa na kichaa kweli. Ugaigai mixa ukaperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi. Hakuna mapenzi ogopa mataperi.